Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Omedia kituo chako bora. Just today update on cars za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya jenja Tanzania. Ungana nami ripota yako Borogist Andrew. Mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukwale sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko na trend hapa Omedia kwa wakati. Just bwana moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond bwana ambaye ni CEO wa Wasafi kuweka wazi kumrudisha bwana mkubwa Lich Mavoko Wasafi. Hii ni baada ya interview ambayo imekuwa ikiendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii kimeonyesha bwana mkubwa Lich Mavoko akizungumza na moja kitu cha bala ambacho kwa Tanzania. Askari Lich Mavoko akizungumza kusema kwamba kwanza hana tofauti na Diamond, na kilichomuondoa pale Wasafi sio migogoro ya na Diamond, ila muda wa yeye kujitegemea ulishafika, lakini watu ndio wamekuwa wakiwachanganisha na Diamond. Lakini kweli kwamba yeye na Diamond bwana hawana ugomvi wote. Ni yule ambaye amezungumza bwana mkubwa Lich Mavoko na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba yuko tayari kurudi Wasafi endapo kama Diamond atakubali kumrudisha bwana mkubwa Lich Mavoko Wasafi. Ni miongoni mwa interview ambayo kiukweli imekuwa ikitembea sana kwa kijamii hivi sasa, na watu kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Lich Mavoko na bwana mkubwa Diamond, mbona kama sio kawaida hivi, kwa sababu Lich Mavoko ni muda mrefu sana alimpotezea bwana mkubwa Diamond na hakuna kilichokuwa kinaendelea baina Diamond na mzee mzima Lich Mavoko, au Lich Mavoko ameamua kujishusha kwa bwana mkubwa Diamond anataka kujirudisha Wasafi ili aweze kusukuma gurudumu la Wasafi pamoja na wale wasanii wa Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kikiulizwa sana kwenye vichwa vya baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya interview ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa jamii kimeonyesha bwana mkubwa Lich Mavoko akizungumzia hilo swala kusema kwamba hana utofauti. Hajawahi kuwa na mgogoro na Diamond na wala hajawahi kukosana. Kilichomfanya aondoke pale Wasafi ilikuwa tayari ni swala la mikataba liliisha, kwa kwamba tayari ameshakuwa mtu mzima, kwa maana kwamba ameshakuwa kimziki, anatakiwa ajitegemee mwenyewe. Na kama kawaida ya Wasafi bwana, msanii huwa wanamtoa chini, alafu anapokuwa amepata jina kubwa sana huwa anasaina out kwenye ile lebo hiyo. Na hata mzizi wa Harmonize na pia ilikuwa hivyo hivyo. Harmonize alikuwa hana jina, hana kitu chochote, lakini baada ya Wasafi kumnyanyua bwana, tuliona kwamba Harmonize aliamua kwenda kujitegemea yeye mwenyewe. Lakini pia hata bwana mkubwa Ivan Boy na pia ilikuwa hivyo hivyo, kama ilivyokuwa kwa bwana mkubwa Lich Mavoko, na pia muda wake ulipokuwa umefika basi akasign out kwenye lebo hiyo. Lakini mashabiki ndio wamekuwa wakileta uchochezi kuonekana kwamba hawa wasanii bwana huwa wanaondoka bwana mkubwa Diamond katika swala zima la kugombana, kwa kwamba migogoro Diamond huwa anakosana nao, ndio maana wanaamua kuondoka. Lakini kwa hiki ambacho nikizungumza bwana mkubwa Lich Mavoko, very sure kwamba hakuna migogoro baina yake na Diamond, ila ameamua kuondoka Wasafi kipindi kile kati ya swazima la kuweza kujitegemea yeye mwenyewe. Sasa baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana kwenye industry ya muziki, yuko tayari kujirudisha Wasafi kama Diamond atakubali. Nikole ambaye alizungumza bwana mkubwa Lich Mavoko siku ya juzi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha Balbach kwa Tanzania, na kiukweli hii bwana interview imekuwa ikitembea sana kwa jamii na watu kuzungumza mambo mengi juu yake ambacho nikusogezea ambacho alizungumza bwana mkubwa Lich Mavoko. Sasa kwa kauli hii bwana, kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa jamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba kauli ambayo anazungumza Lich Mavoko kusema kwamba hajawahi kuwa na tofauti na bwana mkubwa Diamond, huu ni uongo bwana. Nikukumbusha tu kidogo, kipindi fulani hivi Lich Mavoko wakati anaondoka kwenye label ya bwana mkubwa Diamond, kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana alipost kusema kwamba ameamua kuondoka Wasafi ili aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu wake, kwa maana kwamba huenda naye pale Wasafi alikuwa amtumiki Mungu wake, na ndio maana aliamua kuandika hiyo caption. Na wengi walizungumza kusema kwamba huenda bwana ikawa hiyo ndio sababu ambayo imemfanya bwana mkubwa Diamond kumind mzee mzima Lich Mavoko, na ndio maana alimfungia vio mazima, kwa sababu pindi fulani wakati ameondoka hapo Wasafi walikuwa wakifanya negotiation vizuri na bwana mkubwa Diamond. Lakini tokea amezungumza hiyo kauli, Diamond alimpotezea kabisa bwana mkubwa Lich Mavoko. Inaonekana kwamba kama vile alikuwa na mpango wa kuichafua leko lebo bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli lilikuwa likitrend sana baada ya kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Lich Mavoko. Sasa kwa siku ya juzi baada ya interview bwana, watu wamezungumza mengi pia kusema kwamba amejisahau Lich Mavoko. Mbona kipindi fulani alisha kuandika ruhusa kusema kwamba aliamua kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond ili aweze kumtumikia Mungu wake. Sasa kama aliondoka vizuri na bwana mkubwa Diamond, kwa nini aliamua kuzungumza jambo kama hilo? Hata kama ilikuwa ni siri, kwa nini aanze kuizungumza kwa mtu kidemi? Kwa ukweli ni kwamba hicho ndicho ambacho kilimkera bwana mkubwa Diamond. Sasa mambo yalikuwa mengi sana kwa mtu kidemi na watu kuzungumza mambo mengi kusema kwamba Lich Mavoko bwana na Diamond wana tofauti, na ndio maana Diamond aliamua kuchukua akaunti za bwana mkubwa Lich Mavoko ikiwemo ya Instagram pamoja na YouTube, ambapo alikuwa anajulikana kwa jina la Lich Mavoko hivi hivi. Lakini tokea Lich Mavoko ameondoka kwa bwana mkubwa Diamond, amefungua ukurasa wake wa YouTube mpya ambao alikuwa anajulikana kwa jina la Bilionea Kid, mpaka hivi sasa ndio huu ambao amekuwa akiutumia. Kwa hiyo ishara kwamba kukua kuna migogoro baina ya Lich Mavoko na bwana mkubwa Diamond, kwa hiyo amekuwa tu akijitengenezea mazingira ili watu wasione kwamba kama vile na utofauti na bwana mkubwa Diamond kwa kujishusha ili aweze kurudi Wasafi, kwa sababu muziki umekuwa mgumu kwa upande wake. Kila ambacho amekuwa akikifanya kimekuwa cha kawaida sana. Kwa hiyo ishara kwamba Lich Mavoko bwana huenda anamwomba msamaha Diamond ili aweze kurudi kwa bwana mkubwa huyo. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha bala mchukua Tanzania, mzee mzima Diamond bwana
aliulizwa na mwandishi wa habari juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusu interview ambayo amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko. Alisikia bwana mkubwa Diamond, kitu ambacho Diamond alijibu ni kwamba ameisikia hiyo interview na ukweli ni kwamba kama Rich Mavoko kweli moyo wake umemtuma kurudi Wasafi, basi mimi sina tatizo kwa sababu Wasafi ni kituo cha watu wote, kwa kwamba yeyote yule mwenye ubunifu lakini pia yeyote yule mwenye kupambana, kwa kwamba timu nzima ya Wasafi ni timu ya kupambana, kwa kwamba ni timu ya wapambanaji. Kwa hiyo yeyote yule mbaya atakuwa katika hali ya kupambana yuko ni lazima kurudi Wasafi. Kwa dhahiri shule kwamba milango iko wazi, kama ameamua kuona kwamba ni sahihi kurudi Wasafi ni jambo la kawaida tu, na mimi sina shida na Rich Mavoko. Ni kule ambao pia amezungumza bwana mkubwa Diamond, ambapo ni dhahiri shule inaonekana kwamba Diamond amempokea bwana mkubwa Rich Mavoko kwa mikono miwili. Kwa hiyo Rich Mavoko kama yuko tayari kurudi Wasafi, Diamond hana shida. Ni kule ambao amezungumza bwana mkubwa Diamond kwenye interview ambayo amekuwa ikitrend sana kwa mtandao jamii baada ya interview ambayo alifanya bwana mkubwa Rich Mavoko na moja kituo cha hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba kama vile amemwomba msamaha bwana mkubwa Diamond ili aweze kurudi Wasafi. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda Diamond bwana ameamua kupita tu na upepo ili aweze kutrend tu, lakini kusema kwamba atamrudisha Rich Mavoko Wasafi ni jambo ambalo sidhani kama linawezekana. Na hata mwenye Rich Mavoko huenda tu ikawa labda ameamua tu kupita na upepo baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari, lakini kusema kwamba atarudi Wasafi ni jambo ambalo sidhani kama litawezekana bwana. Ni jambo ambalo kikweli linaendelea kutrend na watu kuzungumza kusema kwamba huenda tu ameamua kutafuta trending ili aweze kujipatia kipato bwana na umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa bwana swala la kutrend kupitia kijamii ndio dili kwa wasanii, kwa sababu muziki sasa kama vile umeanza kuwatupa mkono viko yamekuwa wakibadilisha muziki kuwa trending, muziki kuwa kiki ili waweze kujipatia kipato kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fat Dogo Media, kwa hiki ambacho tumekusogezea una ninja kuzungumza sasa, ni kwamba kweli Diamond yuko tayari kumrudisha bwana mkubwa Rich Mavoko Wasafi, au Rich Mavoko amekuwa tu akitafuta tu trending ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy mtafikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa dingine kana ambako na Trend Baba Media, ambacho tunaomba tu nikuendelea kusalana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media kwa wakati, maana Baba Media ni kituo chako bora cha kupatia update zote za mastamba wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of our regist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back nasi for more update.